Unatafuta suluhisho za kuepuka kadi za makaratasi? Well, nina habari njema kwa ajili yako. Invite Pro ipo kwa ajili yako. Tunakuletea kadi za kielektroniki smart na za kisasa ambazo utatuma kadi za mwaliko na michango kwa njia ya WhatsApp na SMS. Na hizi ni huduma zetu. Tuna design kadi za mwaliko na za michango, kadi nzuri zenye mvuto. Wateja wote watapokea kadi zao za mwaliko, either awe na smartphone au kichochi. Tunatoa huduma zetu kwenye mikoa yote ya Tanzania. Tufuatilie kupitia ukurasa wetu wa Instagram @invitepro_ au tupigie simu kupitia 0747474098 au tutumie ujumbe kupitia WhatsApp 0763570877. Karibuni. Mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, Frank Nyabundege, amesema benki hiyo imefikia mitaji ya fedha ya maendeleo zaidi ya shilingi trilioni 1.04 huku 73.6% ya mikopo yote iliyotolewa na benki hiyo ikitolewa katika kipindi cha serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyabundege amesema hayo leo Julai 30, 2026 jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa idara ya habari maelezo kuhusu utekelezaji wa TADB kwa mwaka wa fedha 25-26 na mwelekeo wa mwaka 26-27. Suluhu Hassan alipoingia madarakani mwaka 2021, mazao ya chakula yaliyokuwa yanazalishwa hapa nchini tulikuwa tunazalisha tani milioni 17.148. Mpaka mwaka 2025 uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kufikia tani milioni 22.8, ambayo yanakuwa ni utoshelevu wa chakula hapa nchini kwa 130%. Maana yake ni nini? Kwamba Tanzania tunao uwezo wa kujirisha sisi wenyewe na zaidi ya 30%, ambayo ni 1/3 ya chakula tunachozalisha tukawagawia watu wengine, si kuwagawia lakini tukawauzia kibiashara na tukatengeneza fedha. Na mazao haya ya chakula, nitatoa takwimu za mazao mawili tu ambayo ni mahindi na mpunga. Yaliongezeka uzalishaji wake, kwa mfano mahindi kutoka tani milioni 6.4 mpaka tani milioni 12.2, ambayo ni sawa na 91% hivi. Mpunga vile vile uliongezeka kutoka tani milioni 1.7 mpaka tani milioni 3.046, ambazo ni sawa na 72%. Ni nini kimefanyika kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB? Kama nilivyosema awali, tumetoa mikopo katika sekta ya kilimo, ikiwemo ni pamoja na pembejeo, ikiwemo ni uzalishaji, viwanda na kadhalika. Na ndio maana mnaona tija inaongezeka. Kuna watu ambao wakati mwingine walikuwa wameacha kabisa kulima. Lakini pia serikali imetoa ruzuku ambayo imetolewa kwenye mbolea, kwenye viuatilifu, ni zaidi ya takribani mbolea tu kwa mfano ni zaidi ya takribani shilingi bilioni 528, ambazo sehemu hiyo ya ruzuku ni shilingi bilioni 128. Mbolea ilitolewa kama ruzuku kwa wakulima. Kwa hiyo wakulima hawa ambao walikuwa wengine hawatumii ruzuku, hawatumii mbolea sole, sasa wanatumia mbolea. Kwa hiyo ile tija ambayo ilikuwa inatolea, kwa mfano eka moja ya mahindi kama ilikuwa inazalisha labda ni gunia 20, sasa tunaweza kuzalisha gunia 40 kwa sababu ya tija ambayo imeongezeka kwa sababu ya kutumia mbolea. Na hii ndiyo maana ya kwamba serikali ya awamu ya 6 imekuwa ikiipatia mtaji, ikitafutia fedha TADB, kwa sababu inapoitafutia fedha TADB ndivyo ambavyo mikopo inatolewa katika sekta ya kilimo na tija inaonekana. Sasa kumekuwepo na kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kama sehemu ya lengo letu TADB kwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Kilimo chetu kilikuwa cha kujikimu kwa sababu wakulima wetu walikuwa wanalima na kuzalisha
mazao kidogo kidogo tu ambacho yanatosha. Kama ni kula hapo hapo, kama ni biashara utafanya biashara ndogo ndogo. Lakini nataka niwapatie takwimu chache ambazo zinaonyesha kwamba kweli sasa tuko kwenye biashara kama nchi. Kwanza, mazao yanayouzwa nje, fedha zinazotokana na mazao yanayouzwa nje zimeongezeka kutoka shilingi dola bilioni 2.1 mpaka kufikia dola bilioni 5. Lakini hii inatokana na nini? Kwa mfano, korosho wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani ilikuwa inazalishwa tani 210,000. Mwaka jana zimefika tani 7,500 korosho. Hiyo inasababisha sasa wakulima wengi waweze kulima korosho kwa sababu wanaona kuna tija. Na sisi kama Benki ya Maendeleo TADB tumeendelea kutoa mikopo katika sekta hizi zote. Na wakati mwingine sisi kama Benki ya Maendeleo ambayo kazi yetu ni kuchagiza, tunaziambia hizi benki zingine zitoe mikopo, na wakati mwingine tunazikopesha fedha za muda mrefu ziweze kukopesha. Mwaka 2021 serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliamua hakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakuwa, lakini ukue kwa kiwango kikubwa zaidi kupitia sekta ya kilimo. Kwa nini? Kwa sababu sekta ya kilimo ndio inayobeba watu wengi nchini. Jambo la kwanza alilolifanya, waandishi wa habari na Watanzania mtakuwa mnajua, aliongeza bajeti za kisekta katika Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lakini baada ya kuiongezea Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Kilimo, akaona hawezi kuiacha Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo imeanzishwa kwa ajili ya malengo matatu kama nilivyoyataja hapo awali. Hivyo haina budi kuweza kuiongezea mtaji benki hii ili iweze kuendana na kasi ambayo aliitarajia iendane nayo katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Mwaka 2021 akaiongezea benki hii mtaji wa shilingi bilioni 208. Kumbuka nimewaambia kwamba ilianza mwaka 2015, imefanya kazi kwa miaka 6 kwa mtaji wa shilingi bilioni 60, lakini alipoingia madarakani kitu cha kwanza akaongeza shilingi bilioni 208 kama mtaji. Hiyo iliifanya benki hii ianze kusimama kuwa imara. Hapo awali ninaamini hata ninyi wanahabari mlikuwa mjui kinachofanyika katika benki hii kwa sababu moja, haikuwa na mtaji wa kutosha. Kwa hiyo baada ya kuwa imeongezewa mtaji wa shilingi bilioni 208, tuliona benki hii kwa kweli ikaanza kufanya vizuri na ikaanza kukimbia kama ilikuwa inatembea. Haikuishia hapo. Mwaka 2022 Mheshimiwa Rais katika diplomasia yake ya uchumi akiwa nchini Ufaransa alitutafutia shilingi bilioni 210 kupitia shirika la maendeleo la Ufaransa linaitwa AFD. Huu ni mkopo wa nafuu ambao unaitwa sovereign loan kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakwenda kuwasaidia Watanzania walio katika sekta ya kilimo mazao, mifugo pamoja na uvuvi. Na hiyo kama haitoshi, mwaka 2024 serikali ilitupatia tena mtaji mwingine wa shilingi bilioni 174. Kumbuka tumeanza na bilioni 60 kwa miaka 6. Ameingia madarakani mwaka 2021 akatupatia bilioni 208. 2024 tena akatupatia mtaji wa shilingi bilioni 174. Mtaji wetu ukakua kutoka bilioni 60 mpaka bilioni 442. Mwaka huo wa 2024 katika diplomasia ya uchumi, Mheshimiwa Rais akatutafutia tena fedha zingine kutoka shirika la maendeleo la Japani linaitwa JICA shilingi bilioni 351. Na hiyo ikaifanya benki hii kuendelea kuwa kubwa zaidi. Sasa nimetoa mtasari huu ili muweze kuona, kwa sababu hapa ninakwenda kuongelea kile ambacho benki hii imekifanya kwa ukubwa ambao mtu mwingine anaenda kushangaa kuna muujiza gani uliotendeka kwa kiwango kikubwa hivi kwa muda mfupi. Baada ya kuwa tumepewa fedha hizi, kwa kweli benki hii sasa, kama tulikuwa tumeanza kutroti mwaka 2021, tulianza kukimbia. Tena sio mbio za kawaida, mbio zile za nyika.
mikopo iliyokuwa imekwisha tolewa wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani ilikuwa ni takribani, jumla ya mikopo yote toka benki ianzishwe ilikuwa ni takribani shilingi bilioni 294. Lakini napenda kwa taarifa wa Tanzania na ninyi waandishi wa habari kwamba kwa kipindi hiki cha mwaka 2021 mpaka mwaka jana 2025, wakati tunafunga mahesabu yetu yaliyokaguliwa, tumekwisha toa mikopo ambayo ni ya shilingi trilioni 1.55, na hii mikopo ya shilingi milioni 1.55, kati yake 80% ya mikopo hii ambayo ni sawasawa na takribani shilingi trilioni 1.24 imetolewa katika kipindi cha awamu ya 6. Katika mwelekeo wa mwaka 26-27 kuelekea utekelezaji wa dira ya taifa ya maendeleo 2050, Nyabundege amesema TADB itaendelea kuongeza upatikanaji wa mahitaji ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, kukuza matumizi ya teknolojia, kuwawezesha vijana na wanawake, kuimarisha kilimo kinachostahimili mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na kuongeza thamani ya mazao kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, comment, like na share ili uendelee kupata taarifa zetu.